Na mtazamaji, hujambo, karibu sana kwenye taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Aidah Munzatsi, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi Januari, tarehe 31 Januari mwaka 2024. Wachuuzi katika soko la Mudhuru wa Nairobi pamoja na Kitengela, kaunti ya Nairobi, wanakadiria hasara kubwa ya takriban shilingi milioni 50 baada ya moto kuteketeza biashara zao usiku wa Jumanne katika matukio tofauti. Moto katika soko la Mudhuru ulianza katika soko la Jua Kali liuzalo mitungi na bidhaa nyinginezo, huku moto huo ukisambaa katika eneo la Mudhuru Estate. Kutokana na kuchelewa kwa huduma za kuzima moto, wachuuzi hao walipambana kuuzima kwa takriban masaa 5. Huko Kitengela, moto unakisiwa kusababishwa na itilafu za nguvu za umeme mnamo saa 2:30 usiku wa Jumanne. 300. Halafu ABC nilikuwa nawekaga hapa, nilikuwa naye 10. Nimeenda hasara of 3 million. Na nimeumia sana. Juu niko na marons, niko na mtoto wako university, sijui sasa hata sina namna na sina chochote. National government iwachilie pesa kwa county government. Ilikuwa jambo ya uchungu kuona fire brigade ati hawana pesa mafuta, ati lazima watu wachange kutoka kwa community fire brigade iweko mafuta Nairobi ndio wakuje kupoesha moto. Hii sehemu ni yenyu ya kufanyia biashara, mtaendelea kufanyia hapa biashara, na tutaangalia watu wale ambao wanahitaji usaidizi. Kama ni usaidizi wa kujenga nyumba, tutaangalia mambo ya mabati ya kujenga, tutaangalia wale ambao tutasaidisha pamoja na chakula na vitu za nyumbani kama ni blanketi na nini, lakini lazima tukae na viongozi wenu ndio tupange hayo. Na naibu wa rais Rigathi Gachagua amefutilia mbali matukio ya hivi punde kuhusu siasa za urithi mwaka wa 2027, akisema hazina misingi yoyote, akionekana kuwalenga baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakionekana kuanza kampeni mapema. Gachagua amekashifu mienendo hiyo, na anavyoripoti Chris Sambu ni kuwa kauli zake huenda zikaendelea kuibua ubabe wa kisiasa ndani ya chama tawala cha UDA. Kauli ya naibu wa rais Rigathi Gachagua Jumatano katika eneo la Kajiado Kaskazini ameonekana kulenga wale ambao wameibua siasa za mwaka 2027 ambazo zinatilia shaka ni nani atakayewania urais kutoka Mlima Kenya ndani ya chama cha UDA. Kauli za baadhi ya wanasiasa zikimuidhinisha mbunge wa Kiaro Ndende Nyoro kama hasimu wake kwenye ubabe wa siasa za Mlima Kenya. Mimi nataka niulize viongozi wenzangu katika Kenya Kwanza, wakiwemo magavana, wakiwemo maseneta, wakiwa wabunge, let us be sensitive to the people of Kenya. Tukubali ya kwamba hii ni wakati ya kazi, hii hapana wakati ya siasa. Sisi tumetoka uchaguzi juzi. It is insensitive and unfair to the people of Kenya to talk about succession 10 years from now. Mambo ingine yote itatatuliwa huko mbele, na wananchi wa Kenya ni watu werevu, wataamua. Gachagua leo hii akipata nafasi ya kuwajibu wale ambao wamekuwa wakionekana kumfutilia mbali kwa siasa za mwaka 2027. This is a time to work for the people of Kenya. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wote wawachane na mambo ya siasa ya succession, wakuje tufanyie wa Kenya kazi. Mnataka siasa ama mnataka kazi? Mnataka siasa ama mnataka kazi? Wacha tumechaguliwa juzi. It is an insult to the people of Kenya to talk about the next election. It is lack of political acumen. It is having a disconnect with the people of Kenya to talk about succession years to come. The conversation in Kenya today is about roads, is about water, is about schools, is about fertilizer, is about building markets, is about making life easy for the people of Kenya. Akiegemea upande wa serikali, Gachagua amejitenga na siasa za mapema na kudai kuwa wanahusika kupigia debe baadhi ya wagombea kusubiri hadi mwaka 2027. Kwa sasa akisema kuwa serikali inapania kutimiza ahadi ilizotoa. Maneno ya corruption katika judiciary,
Corruption katika judiciary imepanda sana. Hata nyinyi wananchi mnajua. Bunge ikapitisha ya kwamba na pamoja na serikali askari wetu waende kutumwa mahali ambapo hakuna amani. Mtu ameenda kotini, ametafuta njia pia, anatasema hapana, kidogo mnainua Kenya juu sana, amepata tena order, amesimamisha ati polisi na wanajeshi na kila mahali wasiende kule nje kwa sababu Kenya itainuka juu. Na mimi naambia Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunaheshimu uamuzi wa koti. Lakini saa zingine mahali kidogo wanakosea, tuwaambie ukweli. Kama hii ingine ya Haiti, ni vizuri tuwaambie ukweli, Your Excellency. Wanakosea Mheshimiwa Rais. Kuna watu wanang'ang'ana na serikali yetu na kuna makosa imefanyika. Watu wanafikiria kesi kienda kotini ati itupiliwe mbali ama kitu ikataliwe. Sheria imetengenezwa na William Ruto. Tuko na mkono tatu ya serikali. Tuko na executive ambayo William Ruto ndiye anaongoza na itengenezangi sheria, kazi yake ni kufanyia wananchi kazi. Na tuko na legislature ambayo mahali ndio tunakaa, sisi ndio tunatengeneza sheria. Na tuko na judiciary ambao ndio wanaamua kule kotini. Kwa hivyo kama kuna kitu kimeamuliwa na koti ya kwamba iko na shida, sio shida ya serikali ya William Ruto, ni shida ya sheria ambayo imetengenezwa na bunge, na sisi hatutaki vita na bunge. Kwa hivyo sheria irudishwe, tuunde sambamba, ikae mzuri, ndio kazi ya William Ruto ipeanwe, iendelee bila kupingwa na mtu. Akiandamana na kiranja wa walio wengi bungeni pamoja na wabunge wanaomuunga mkono Gachagua kadhalika, amedokeza kuwa kilicho mbele sasa ni kuimarisha uchumi, kauli yake ikionekana kujibu upinzani ambao jana walitilia shaka mipango ya serikali kupunguza gharama ya maisha. Kuna watu wanabweka sijui nini mambo ya uchumi. Wacha niseme ukweli. And I want to talk when the media is here. When President William Ruto took over the reins of government, day one, in my speech in Kasarani, I told the people of Kenya during daylight, in clear and plain language, that we had inherited a dilapidated economy and the coffers were empty. Wengine wakasema mimi ni mjeuri, nimeongea mbele ya wageni, lakini nikasema mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na ukipata deni lazima ulipe. Rais ameng'ang'ana na hii maneno ya madeni for 1 year, ndio imeingia laini sasa. Na ndio Januari hii rais ameanza sasa kwenda kufanya kazi kwa sababu uchumi umeanza kurudi kwa laini. And I can tell you there is light at the end of the tunnel and things are okay. Na wale ambaye wanasema ati uchumi ni mbaya walikuwa ndani ya serikali ya handshake na hawakuwa naongea. Japo kwa kauli yake amejitenga na siasa za mapema mwaka 2027, kauli za hivi punde kutoka kwa baadhi ya viongozi huenda zikatoa msukumo mkali wa kisiasa ndani ya chama tawala cha UDA. Chris Sambu, Kirk Machweo. Na viongozi wa muungano tawala wa Kenya Kwanza wamezidi kuupigia debe mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wakizungumza katika kaunti ya Nandi, viongozi hawa wakiwamo Seneta Samson Cherargei na mbunge wa Tinderet Julius Meli wamewataja kuwa wanafiki wanaopinga sera za Rais William Ruto, wakitaka mahakama kuyapa kipaumbele maslahi ya Wakenya wa kawaida kabla ya kufutilia mbali miradi ya serikali. Sheria katika bunge, kila kitu iendelee, watu wetu wapate kazi, watu wetu waweze kupata rasilimali, wapate pesa mfukoni na nyumba zijengwe katika Jamhuri ya Kenya. We cannot stop other than supporting the president na watu wa Jamhuri. And I want to assure, because we are going to write a report on Thursday, next week we are going to be in bunge na tutapitisha sheria na hakuna mtu atasimamisha mambo ya low income housing again. Hii manyumba wanajenga ni ya Wakenya. Serikali ni ya Wakenya. Mahakama ni ya Wakenya. Wale walichagua William Ruto ni Wakenya. Sasa hii kasumba gani ambaye hata sielewi hii sheria? Wale majaji wanasema huko ndani ni sheria aina gani? Mimi nimesoma wakili mpaka niko na ile ya juu. They should not, wasikubali kurule in the public interest the issue of affordable housing.
is the issue of affordable housing for the interest of Kenya. Na viongozi wa kidini chini ya mwavuli wa ufungamano wameitaka serikali kuheshimu maamuzi na maagizo ya mahakama. Wakizungumza, viongozi hao wamesuta serikali kwa kujaribu kutumia bunge kuhalalisha mswada wa sheria kuhusu ujenzi wa nyumba zenye bei nafuu. Political parties are not above the law and are subject to determination by the courts whenever petitions are presented. Nauliza hii population yetu ambayo ni over 50 million, who are the beneficiary of these houses? Watachaguliwa namna gani? Unajua kuna maswali nyingi sana ambayo hatuwezi kujibu. Haya manyumba yatagawiwa kina nani na jinsi gani? Lakini makosa makubwa yaliyoko ni kwa kuwa wanaomzunguka rais wanamdanganya. Huenda ikawa Rais Ruto ndio rais peke yake Kenya, hata Moi kuwa kama yeye, hata Uhuru kuwa kama yeye, hata Kibaki kuwa kama yeye. Huenda akawa wanaomzunguka wote ni warongo na matapeli. It's true that we had a lot of hope that this one is one of us, is in the congregation with us every Sunday. He will listen. But then, as things are, I will not say that he's not listening to church leaders, but he's listening to some church leaders, and maybe church leaders who are telling the president what he wants to hear, not what is the reality on the ground. The book of Joshua chapter 1 and verse 8, Joshua was instructed never to turn away from the law, to the right or to the left. That way the people of God will get good success. For the nation to be successful, it is important for the head of state to uphold the rule of law, the constitution, the law of God, and the law of the people. And that way, the nation of Kenya will achieve great prosperity. Na serikali kwa mara ya 4 imehairisha kwa muda kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Thwake katika mpaka wa kaunti za Kitui na Makueni. Hii ni baada ya mwanakandarasi ambaye amekumbwa na utata mara kwa mara kuomba muda wa kukamilisha bwawa hilo mwishoni mwa mwaka huu. Waziri wa Maji Zakari Njeru ametoa makataa kwa bwawa hilo lazima likamilike ifikiapo Oktoba, licha ya changamoto zilizoko ikiwamo kesi mahakamani dhidi ya mwanakandarasi huyo. Valerie Washira na taarifa hiyo. Hii ni ziara yake ya kwanza waziri wa Maji Zakari Njeru katika bwawa hili tangu kuteuliwa kwake mwezi wa Oktoba. Njeru ni waziri wa 4 kuzuru bwawa hilo ambalo ujenzi wake haujakamilika, na kwa mara ya 4 sasa muda kukamilika kwake umehairishwa hadi mwezi Oktoba mwaka huu. Kufikia sasa ujenzi wa bwawa hilo umegharimu shilingi bilioni 22, pesa ambazo zimefadhiliwa na benki ya African Development Bank. Fedha hizo ni asilimia zaidi ya 80 ya fedha zilizotengewa awamu ya kwanza ya mradi huo, ila ujenzi wake haujakamilika. Fikiana na kukubaliana na contractor kwamba huenda tutaongezea muda ili waweze kukamilisha. Mambo mengi ambayo wameleta ni mambo ambayo kweli kabisa hayangeweza kuwa wakiweza kuyatatua. Kwa mfano, mradi huu umekuja wakati pia tulikuwa na COVID-19. Pia tunajua bei ya vitu vingi imeweza kwenda juu. Hata hivyo tumeweza kukubaliana na tukaafikiana kwamba kabla mwezi wa 10 hapo hivyo watakuwa wamekamilisha mradi huu. Utata umekuwa ukimwandama mwanakandarasi wa ujenzi huo ambayo ni kampuni ya Uchina ambayo imelazimika kusitisha operesheni mara kwa mara. Kumekuwa na visa vya wafanyikazi kususia kazi wakidai malipo yao katika mradi huo. Aidha, maswali yameibuka kuhusu ni vipi mradi huo umegharimu shilingi bilioni 22 kufikia sasa lakini haujakamilika. Work is about 80% and they have been paid almost equal percentage, almost 80%. So I don't know why they are not in a position to complete the project. So we are going to look at it on our inquiry. We'll look at a holistic, including
starting from the tendering process and all about the designs up to where it is. Kwanza tumalize awamu hii ya kwanza kwa sababu hii ndio muhimu ili tuwezeshe kwenda katika awamu ya pili, ya tatu na ya nne. Mwanakandarasi huyo pia ana kesi kotini kwa kutolipa kampuni moja ambayo ilipewa kandarasi ya kuchimba sehemu ya kuelekeza maji nje ya bawa hilo wakati limejaa. Utata huo wa mahakama ulianza mwaka wa 2021, ila Waziri Njeru amemwagiza mwanakandarasi huyo kukamilisha mradi huo licha ya kukabiliwa na kesi hiyo. Sababu unajua wakati unapoenda kutafuta kazi pia nawe unakuwa umejitayarisha. Kwa hivyo wakati tumeongea naye, tumekubaliana wakati tunapogojea, mfano kwa sababu wakati mwingine pesa inachelewa. Lakini wakati inapochelewa pia yeye kama mkandarasi lazima kuwe na njia zake za kutafuta hela ili wakati anapopata ya serikali anarudi. Wakati huo huo, wenyeji hao wa kaunti za Makueni na Kitui ambao walikuwa na matumaini ya kutumia maji kutoka bawa hilo wanakata tamaa siku baada ya siku. Kwa hivyo ninaona wamefanya kazi mzuri na ninashukuru, lakini tukue proactive kama Kenyans ili tuone ya kwamba hiyo 2 stages ya kupeleka maji mpaka huko Konza na kupeleka maji kwa manyumba na irrigation design ifanywe, resource mobilization ifanywe ili watu wetu wafaidike. Nikiripotia Kirk Machweo, jina langu ni Valwashira. Na raia mmoja wa taifa la Tanzania amehukumiwa kifungo cha miaka 45 gerezani kwa kupatikana na hatia ya kumiliki dawa za kulevya. Maimuna Jumanne Amir alikamatwa mnamo mwaka wa 2021 katika uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa akiwa amebeba gramu 5,389 za heroin yenye thamani ya shilingi milioni 16. Mwanamke huyo alikuwa amebeba dawa hizo kwenye mkoba wa rangi nyeusi uliokabwa katika uwanja huo wa ndege. Amir amefungwa miaka 35 kwa kosa la ulanguzi wa dawa za kulevya na nyongeza ya miaka 10 kwa kosa la kumiliki dawa za kulevya. Miaka 10 hiyo ina mbadala ya faini ya shilingi milioni 48 iwapo ataweza kuilipa. The facts as presented before me including mitigation. I hereby sentence the accused person on the first limb to pay a fine of Kenya shillings 48,501,000 or 10 years in default. That is in addition to 35 years in prison. Na tusalie mahakamani ambapo mahakama ya Embu mchana wa leo imefutilia mbali pingamizi iliyowasilishwa na baadhi ya wakazi wa ardhi ya ekari 44 inayokumbwa na utata katika makazi ya maskwota ya Mwea. Kesi hiyo ilikuwa imewasilishwa na kundi la wazee kutoka jamii ya Mbeere wanaodai umiliki wa ardhi hiyo. Kwenye pingamizi yao, wakazi hao waliandikia mahakama wakiitaka kufutilia mbali kesi hiyo, kwani kulingana nao haina uwezo kisheria kusikiliza kesi hiyo. Jaji wa mahakama ya ardhi na mazingira mjini Embu, Anthony Kaniaru, akifutilia mbali pingamizi hiyo, alitaja kama isiyo na msingi kwani wakazi hao ni washirikishwa tu kwenye kesi hiyo. Is for dismissal because it has no merits. I hereby dismiss it with the costs to the petitioners and the respondents. Right of appeal 30 days. Tuko tayari kuongea na serikali kwa sababu ndio tuliwapa samba. Na yule alikuja kule akakaa kule amekaa miaka mingapi, ni serikali ile tulikuwa tumewapa hiyo uwezo wa kumanage hiyo shamba kama trustee, ndio wanajua kule walitoana na wao sisi. Na majibu ya ati wataenda wapi, wako nini, serikali ichukue hiyo jukumu. Kwa hivyo wanaweza kwenda na waandike kitu kingine tukutane hapa kwa sababu wanataka kundilip process ya koti ili kesi isikwishe waendelee kukaa huko. Lakini siko tayari kwa maana koti haitakataa vile ambavyo wanataka sisi tutafanya.
lakini tunawaambia kwamba ni vizuri watengeneze urafiki na wenye mashamba ili wanjue tunaenda step gani. Kesi kama koti, kesi za koti sitafanya wazeeke, hatutamaliza haraka. Ni vizuri kama wako na anja wanjue shamba ni la mbele, wakuje tukutane nao watuambie tunataka nini. Hii NDR sisi ni wazee na wambele ni watu wa amani sana. Gavana na wale wengine wanahusika wanataka mazungumzo, sisi ni wazee, hatutakataa. Tutaenda tusikie wanataka nini, kwa maana hao ndio wako na agenda, na kwa sababu wanajua hii kesi vile inaenda, kama vile rafiki yangu amesema hapa, sisi tukienda watuambia agenda zao wanataka nini, tutawazikiza. Ile itawezekana tutafanya, ile haitawezekana tutawaambia haiwezekani. Kwingineko, Wizara ya Kawi imeweza kunusuru takriban tani 12 ya vifaa katika ghala moja la kuhifadhi eneo la Industrial Area Nairobi vilivyokuwa vimeibwa. Vifaa hivyo vikiwamo vyuma vya takriban shilingi milioni 15.4 vilinusuriwa baada ya wananchi kupiga ripoti kwa maafisa wa usalama. Sasa serikali kupitia Wizara ya Kawi imetoa onyo kali kwa wauzaji wa vyuma vikuukuu dhidi ya kuharibu mali ya umma. Haya yanajiri huku visa vya uharibifu vikizidi kuripotiwa humu nchini. Last year alone, we exported as a country 7 billion worth of copper items from 13 licensed copper exporters, scrap metal dealers. So the big question that we are asking ourselves is, we are not a copper mining country, but we are still exporting copper worth 7 billion. And so therefore, that is why we have started, we started this crackdown, and it is bearing fruits. And we are telling you, the scrap metal dealers, please avoid dealing with energy infrastructure materials, specifically copper and aluminium. Na mtazamaji, ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia kutoka meza ya taarifa za Kirk Machweo. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni mwa taarifa hizi, hii leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi Januari. Hiyo kesho tunaingia katika mwezi wa mapenzi, mwezi wa Februari. Jina langu ni Aidah Munzatsi, mtazamaji, na kutakia usiku mwanana. Endelea kutazama runinga uipendayo ya Kirk TV.